mimi ni chairman Leporwa Community Conservancy ambayo Leporwa ina benefitiwa na jamii tano wa Somali, wa Samburu, wa Borana, wa Ndorobo na wa Turkana. Katika hiyo jamii tano walikuwa wamepanga program yao, wamefanya ATM na wakapanga program vile watatumia pesa yao ya carbon ile mwaka iliyopita, na iliweza kuwasaidia katika klasta tatu. Pesa waligawa katika klasta tatu. Klasta ya Leporwa ilipata milioni tano, klasta ya Elsa Kakili ikapata milioni saba na elfu mia tano, na klasta ya Kilimani ikapata 7.5. na kila klasta ilifanya mradi, na hiyo mradi ilikuwa ni mradi ya kusaidia jamii sana. Walitoa bazari ya 3 million, kila klasta ilitoa 1 million bazari. Ilisaidia watoto zaidi ya watoto 700 walipata bazari, walienda shule, na pia ikasaidia 3 clusters mambo ya maji, wakaweka maji kutoka Leporwa, kutoka Elsa paka Kilimani, na hiyo maji ikasaidia jamii sana, na pia wakajenga fences za shule. Pesa hiyo iliwasaidia sana. Ile kitu kidogo tu juzi walileta maneno kupitia, ilikuwa ni mambo ya AGM. AGM ndio ilikuwa imeahirishwa, ndio kidogo kelele ilikuja, na leo tumefanya pre-AGM, tumekutana sisi yote na tumekubaliana hii pesa ya saa hii itakwenda kufaidisha jamii, na wameweka priority yao, na itasaidia jamii pakubwa. Tunasema carbon credit inasaidia jamii pakubwa, na carbon credit sisi tunapata kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, kufanya grazing plan yetu. Ndio hii pesa ya carbon credit imekuja, na carbon credit imesaidia maskini wengi ya Leporwa, imesaidia mambo ya bazari, imesaidia mambo ya infrastructure, imesaidia mambo ya maji. Na tumeshukuru sana hii pesa ya carbon credit, na jamii yetu leo wanajivunia hiyo pesa, na mwaka hii wamepata pesa nyingine na watafaidika naye sana. Ile maneno ya juzi ilikuwa ni lawama ya AGM, na imeisha, tumefahamiana, tumeweka mkutano, tumeweka pre-AGM, wamekalishwa pamoja na tumekubaliana, sauti yetu ni moja. Kama Leporwa tuna support carbon credit, wale ambao wanataka kutafuta fitina katikati ya NRT na conservancy hawatapata kitu pale. Conservancy inasaidia na hiyo pesa ya carbon credit. NRT pia ni wafadhili, kupitia hao ndo tunapata hiyo credit, na kupitia mazingira ndo tunapata hiyo credit. Kwa hivyo hii credit ni ya community, na conservancy ni ya community, pesa ni ya community. Community ndo wanapangia, community ndo wana own, community ndo wanatumia. Kwa hivyo propaganda ya watu ile wameweka kwa social media, ama wanasema hiyo pesa zifungwe, hiyo ni porojo, atukubaliani na hawa. Na jamii yangu yote wananiunga mkono kama chairman ya Leporwa, na sisi tumekubaliana hiyo pesa inasaidia kwa njia mingi. Mimi kama as a chairman ya Leporwa niko kwa oversight committee ya hiyo pesa ya carbon. Hiyo pesa sisi ndo tuna oversight katika conservancy 14. Tunajua inatumika na maana gani. Watu wanafanya AGM, kupitia AGM ndo wanaleta proposal. Hiyo proposal ndo sisi tunakalia kama tukue cluster, yani tukue hiyo conservancy 14. Kila county kama ni Selo tuko na watu wawili representative, Samburu wawili, Laikipia wawili, na Marsabit pia. Sisi ndo tunapitisha hiyo pesa. NRT hakuna mahali inahusika na pesa ya carbon. Carbon inafaidisha sisi, na inasaidisha community, na inasaidisha conservancy, na inapanga mambo ya grazing plan, inaweka mambo ya grazing plan mzuri, mambo ya ufugaji, mambo ya security, mambo yote ya wanyama zinapangwa na hizo pesa. Kwa hivyo hiyo pesa inasaidia pakubwa, na tunasema iendelee na iendelee. Tunasema asante kwa credit.